Tumemaliza. Kwa hivyo, mimi sina mengine mengi jameni. Unless mutaninulia lunch, sijui. Kwanza kabisa kukaribisha hawa kina mama hapa nyumbani Sugoi. Otawagawatin, enga Sugoi. Kongoi missing, kalengalia tap Jehovah among it, oaeje miach. Kito nemie, noe, kila Christmas. Kongo gaskaliot, kelega gigurse, enga Sugoi, obwane. Kogito nemie notok, agalen kongoi, oa mama, yuba Sugoi. Alien go missing, auto got in missing. Angena nga musu at kagi mboy my money. Kede jini kongo Jehovah amuga wa mutu wago mie. Agele jini kongo Jehovah amuge nyit nita niba 2023. Nego go taretej ago kingen gele eng maget up Jehovah kamu get up Jehovah ke bendi gani nyone mauna tagi. Juzi World Bank wamesema nchi ya Kenya ni nchi ya tatu duniani ambayo inapokea pesa nyingi ya diaspora. World Bank wakasema nchi ya Kenya ni nchi ambayo uchumi inakuwa katika duniani kote namba 29 kwa nchi karibu 200. Nchi ya Kenya inasemekana kwa ile Lonely Planet ya kwamba nchi hii yetu ya Kenya ndio inji nzuri zaidi kutembelewa na watalii katika bara letu la Afrika. Na ni namba 10 duniani kote. Hiyo ni inji nzuri ama si inji nzuri jameni? So mimi nauliza wale ambao wako na kisirani na Kenya. Wakiona kitu fulani inafanyika mzuri, wanapeleka kotini. Wakiona kitu mzuri fulani inafanyika, wanaenda kupinga. Juzi tumeweka mpango ya housing, ya kupanga ajira ya vijana wetu. Hawataki. Tumepanga mambo ya afya. Tumesema Mkenya hata ule wa mwisho apate bima ya afya, hawataki. Tumesema tupange mambo gani, hawataki. Mimi nawauliza hawa ambao hamutaki vijana wetu wapate kazi. Hamutaki wa Kenya wapate matibabu. Nyinyi hamutaki chochote kwa nchi yetu ya Kenya. Nyinyi ni wa Kenya wa aina gani?